Hayo matarani ukumbwa na maji kiulaya mpaka sasa mshumo mkiti tumefikia 37%, ikiwa ni sawa na uzalishaji wa lita milioni 5,531,676 5 tu kila siku. Mshumo mkiti kulingana na sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012 na makadirio sasa tunakadiriwa kuwa na wananchi 546,156 na kimsingi ni wananchi 2,277 tu ndio ambao wanapata huduma ya maji safi na salama, lakini wananchi 344,078 bado huduma ya maji safi na salama haipatikani kwa mahali ambao usiozidi mita 800. Kwa kimsingi, juhudi hizi ambazo Mheshimiwa Rais anazifanya kwa kuleta fedha nyingi ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi wapatao 344,078 wanapata huduma ya maji safi na yenye kutosheleza. Tunatarajia kuongeza patikanaji wa maji kwa wananchi kwa 96%. Mheshimiwa Mwenyekiti, programu nyingine ni BFOR. Tumetengewa bilioni 1,530,534,899 kwa ajili ya kuweza kutekeleza miradi mbalimbali katika vijiji mbalimbali ndani ya wilaya ya Kaliua. Kwenye BFOR tuna mradi wa utafiti wa maji chini ya ardhi na uchimbaji wa visima 22. Kati ya vijiji hivyo, ukiangalia kwenye kabrasha hilo, kuna kijiji kinaitwa Usimba. Kimsingi kijiji Zungilole, kwa kuwa Kaliua au mkoa wa Tabora tulipata maji ya kitaifa ambayo yanatoka Victoria Tabora, na rais akaacha ameagiza kwamba bilioni 24 zilizobakia zipeleke maji Sikonge, zipeleke maji Urambo na zilete maji Kaliua, kwa sababu mfano mimi niko mbali zaidi ya kilomita 40, Mheshimiwa kilomita 90 na maeneo mengine. Kwa hiyo ungeweza kuangalia kwa ukaribu zaidi, kwa sababu sisi huo mtandao wa maji ya kutoka Victoria hautafikia. Lakini Kaliua ninaamini ndani ya miaka miwili hii mitatu, maelekezo ya Mheshimiwa Rais, tunaweza tukaanza kuyatumia Kaliua. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo nilitaka nishauri mtuangalie kwa macho ya huruma, kwa sababu mtandao wetu sisi wa maji huko vijijini na huko pembeni unategemeana sana na mvua za masika. Kama hivi wataalamu wanatangaza hali ya mvua mwaka huu mitatu, maana yake vijiji vyetu ambavyo viko mbali na vina shida ya maji, hizo hapa tunaweza tukaendelea nazo. Lakini nimshukuru mtaalamu wa RUWASA kwa sababu ameeleza namna gani wamejipanga kushindika visima kwa ajili ya kusukuma. Mungu awabariki sana kwa hicho ambacho tunakwenda kukipata. Kwa msaada unaotoka kwa Mama Samia Suluhu Hassan na watendaji wake, kwa sababu kama mngekuwa sio waadilifu, Mheshimiwa Mwenyekiti, mkurugenzi na mkuu wa wilaya, inawezekana huu mgao ungekuwa haufiki vijijini. Lakini tuombe sasa kwamba miradi hii vijijini imefika. Na nichukua nafasi hii, ndugu mwenyekiti, kushukuru. Umeona kwamba katika kabrasha hili, katika eneo la utafiti wa maji chini ya ardhi, nimeona pia mji wangu unaokuwa kwa kasi Nange jimbo hilo, nashukuru sana. Lakini pia ndugu mwenyekiti, tunao mradi wa kisima cha maji uliofadhiliwa na Benki ya Dunia pale kijiji cha Uhindi. Mimi ni mwomba mhandisi wa RUWASA aone uwezekano wa ule mradi sasa kusambaza, uwezekana ufike pale kituo cha afya yote kinachoendelea kujengwa, lakini pia ifike pale Uyoa sekondari na kinaweza kufika hata Mwandakulima baada ya kuisha na wingi wa maji. Lakini pia ndugu mwenyekiti, kata ya Uyoa ilikuwa na mradi mkubwa wakati wa operation vijiji. Moja ya chanzo kilichokuwa kinatumika ni maji ya mto Igombe, ambayo mpaka sasa ule mto bado na maji. Kwa pia hali ya kuridhisha aone kama maji yaliyo katika mto Igombe yanatosheleza, ili mradi mkubwa mwaka 74 uweze kufuliwa tena. Baada ya miundombinu, ndugu mwenyekiti, ipo kata hiyo, kuna matenki makubwa sana yaliyojengwa wakati wa operesheni na haya yanatumika mpaka leo. Kwa hiyo itakuwa ni faraja kubwa sana kufaulu mradi, mwenyekiti.